Haya ni maandalizi tu ya sherehe hizi za 53 na mbwembwe kabla ya kilele, kabla ya hotuba yake. Unamwona Rais Uhuru Kenyatta anatupungia mkono pia hapa katika chumba hiki cha utangazaji hapa tulipo cha KTN, na anapokezwa salamu kutoka kwa Kenya wa matabaka mbalimbali, wengi wakifuatilia matangazo haya kwenye runinga, na baadhi wakisema kwamba potelea pote kibaridi, potelea pote manyunyu, lazima na sharuti wafike hapa uwanjani Nyayo. Spika wa bunge, spika wa seneti, unamwona waziri wa usalama ndani, wapo hapa kwenye sherehe hizi za leo. Pata raha kutoka uwanjani Nyayo, mtazamaji. Peperusha bendera, watoto wa shule. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Nyayo Stadium leo utuongoze kwa sherehe za Jamhuri. Tumuinulie mkono tafadhali Mheshimiwa Rais. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Watoto tena nduru ya mwisho tafadhali, tumkaribishe. Karibu Mheshimiwa Rais hapa katika uga huu. Basi asante sana Maroon Commandos. Ningependa tubaki tukiwa tumesimama hivyo kwa ajili ya wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Kenya ambao utachezwa ubeti mmoja pamoja na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na tunaungana sote tafadhali, watoto wa shule, wazazi na wageni wetu, tuimbe wimbo wetu wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na kwaya zetu.
Basi mkuu wa goride hivi sasa anakuja kuweza kumuomba kwa heshima rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya aweze kuikagua goride hii. Tunaweza kuketi tafadhali. We may be seated, please, ladies and gentlemen. Anasindikizwa hivi sasa na mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya, Generali Samson Mwathethe. Kama vile unavyoshuhudia hivi sasa, jeshi letu la wanamaji ndio waloko mbele kabisa kulia wakiwa na wanajeshi wengi zaidi, ishara ya kwamba siku ya leo ni siku muhimu kwa jeshi letu la wanamaji, kwani wao ndio watakao uweza kuonyesha na kuitembeza bendera yao, trooping of the color by the Kenya Navy. Thank you.
basi mkuu wa gwaride hivi sasa na wewe anaomba ruhusa ya kuendelea na gwaride. Nilivyowafahamisha siku ya leo, gwaride ni ndefu zaidi kama kinyume na kawaida, kwani nilisema ni gwaride ya kutembeza kuweza kuionyesha bendera ya jeshi letu la wanamaji siku ya leo. Kila kikosi ukabidhiwa bendera na Mheshimiwa Rais kuonyesha umahiri wa kikosi chenyewe, na hivyo basi baada ya muda vikosi upewa fursa ya kuweza kuionyesha bendera yao, ishara ya kwamba kikosi kiko salama na kiko imara mbele ya amiri jeshi mkuu. Mheshimiwa Rais, itafuata hivi sasa tamasha ya muziki bendera zetu za majeshi ya ulinzi katika mwendo wa kinyonga wema na fadhili, mwendo wa kasi watatuletea lazima neno. Mkurugenzi mkuu siku leo uwanjani, Major Henry Ochieng Komondi, jeshi letu la wanamaji, senior drum major akiwa ni warrant officer 1 Steve Mwanzia, anasaidiwa na senior private Moses Pet, hali kadhalika sergeant Rafael Kibisu, samahani corporal Mwai Gatama, na senior private Muhammad.
Basi mkuu wa kikundi cha kwanza wanabadilishana na yule mkuu wa kikundi cha pili ambaye ndiye atakayeongoza kikundi kitakachokuja kupokea bendera rasmi ambayo mpaka hivi sasa ipo kulia mwa uwanja. Basi kikundi cha kwanza kikiongozwa na Captain William Masha ndicho kitakachokuja kuweza kuipokea bendera rasmi na kupata kuiweza kuitembeza na kuionyesha kwanza mbele ya wenzao kabla ya kuweza kuitembeza mbele ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya. Mpaka hivi sasa bendera hii iko chini yake Senior Sergeant Albert Ocheng ikisindikizwa na Sergeant Jafar Sadat na Sergeant Wilson Kombe ambao hivi sasa wanajiongea karibu kupata kuweza kuikabidhi bendera hii rasmi kwa Color Officer ambaye siku leo atakuwa ni Luteni Ibrahim Muhammad. Ilivyo desturi kama vile tunavyojiandaa kwa harusi, hivyo basi kikundi hiki lazima kipate kuweza kujiandaa vizuri kupokea bendera hii na ni wakati wake sasa parade RSM. Nyosho vizuri kwenye msururu ili kuwa tayari kuipokea bendera hii. Basi baada ya parade RSM kuhakikisha kwamba wanajeshi hao wako tayari, anajongea mbele hivi sasa kuja na kuweza kuipokea bendera hiyo kutoka kwake Senior Sergeant Albert Ocheng ambaye mpaka hivi sasa ameishikilia vizuri, kwani bendera hii haifai kuanguka hata kidogo. Wakiandamana pale na Color Officer ilivyosema Luteni Ibrahim Muhammad. Ilivyo desturi, sharti kuweza kuipatia heshima inayostahili RSM, akisonga mbele na kuipokea bendera ile. Senior Sergeant Ocheng anamuuliza umeshika vizuri, anasema sawa, niko sawa kabisa. Naye Ocheng anakuwa tayari parade RSM, akishageuka Color Officer naye anaipatia heshima bendera hiyo kabla ya kuipokea na kuiweka kwenye mfuko wake na kuwa tayari kuitembeza bendera hii mbele ya wanajeshi wenzao na hali kadhalika mbele ya Mheshimiwa Rais baadaye. RSM akinyorosha na kuweka kwenye mfuko na anatingisha kabisa na kumuuliza umeshika vizuri, anasema nimeshika vizuri kabisa kabisa, imetulia, asante sana. Na narudi nyuma RSM na kuweza kuipatia heshima tena ili naye aweze kuchukua nafasi yake rasmi. Tusimame tafadhali kwa heshima kwa wimbo wa taifa. Let us all stand for the national anthem, ladies and gentlemen.
We may be seated. Your Excellencies, ladies and gentlemen, tunaweza kuketi tafadhali. Basi, waliokuwa kisindikiza bendera hii pamoja na RSM wanachukua nafasi zao kwenye kikundi hiki kitakacho tembeza bendera hii mbele ya wanajeshi wenzao. Bendera hii huwa imefungiwa na kuwa chini ya ulinzi mkali, hivyo basi huwa haitolewi na kuonekana hovyo hovyo isipokuwa kwenye sherehe kama hizi. Sherehe za kuonyesha bendera na kutembeza bendera zilianza ama zina historia ndefu inayorudi nyuma hadi karne ya 17, wakati bendera ilitembezwa mbele ya malkia wa Uingereza. Kituo cha wanamaji ama jeshi letu la wanamaji limetunukiwa fursa leo ya kuonyesha na kutembeza bendera yao. Kilianzishwa enzi za ukoloni jeshi letu la wanamaji mwaka 52, wakati huo likijulikana kama Royal East African Navy, ikiwa inatumikia nchi za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanganyika na Zanzibar, makao yao makuu yakiwa Mtongwe, Mombasa. Jeshi la wanamaji la Afrika Mashariki liliweza kuvunjwa mwaka wa 62, wakati nchi za Afrika Mashariki zilipopata uhuru wao. Hivyo basi wakati wa uhuru wa taifa letu kulionekana umuhimu wa kuanzisha jeshi la wanamaji la Kenya kama sehemu mojawapo ya usalama wa taifa. Disemba tarehe 12 mwaka 64 jeshi la wanamaji lilianzishwa rasmi na aliyekuwa rais mwanzilishi wa taifa letu hayati mzee Jomo Kenyatta. Lengo la kuanzisha jeshi hili lilikuwa kulinda taifa letu na hali kadhalika kutoa misaada linapohitajika kufanya hivyo, likishirikiana na mashirika mengine nyakati za dharura na mikasa mbalimbali, ikiwa pamoja na kuweka amani. Lengo lake lilikuwa ni kuwa jeshi tajika lenye uweledi wenzao pia sharti kupiga salute kwa heshima present arms wakati bendera hii inapita mbele yao. Lengo la jeshi hili lilikuwa ni kuwa jeshi tajika lenye uweledi na lililo na uwezo wa kutimiza majukumu yake katika ulinzi wa fuo zetu za bahari na usalama kwa jumla. Jeshi hili limehusika katika operesheni mbalimbali, ikiwa ndio sifa zinazoandamana na bendera hii. Agosti mwaka wa 66 liliungana na vikosi vingine kuunda kituo cha Lamu ili kupambana na kundi haramu la Shifta. Wakati huo liliweza kusafirisha vikosi vya jeshi letu la nchi kavu na kikosi cha GSU kutoa msaada kutoka Mombasa hadi Lamu wakiwa pamoja na zana zao, vifaa mbalimbali na vyakula. Wakati wa mafuriko ya El Nino mwaka wa 77, baada ya uharibifu wa barabara, jeshi hili lilitumika kusafirisha vyakula na bidhaa muhimu kwa wananchi wa Lamu. Kadhalika lilihusika katika kutafuta na kuokoa waathiriwa wakati wa ajali mbaya ya feri ya Mtongwe 1 mwaka 94, MV Bukoba Mwanza Tanzania, ndege ya Kenya Airways KQ431 kule Abidjan mwaka Februari mwaka 2000, miongoni mwa zingine nyingi. Mkuu wa kwanza Mwingereza wa jeshi la wanamaji alikuwa ni EMC Walker tarehe 1 Januari mwaka 72. Marehemu Luteni Kanali JCJ Kimaru aliweza kuteuliwa kuwa kamanda wa kwanza Mwafrika aliyefariki kwa ajali ya barabara mwaka 78
na hatimaye jenerali mstaafu ES Mbilu akateuliwa kuwa kamanda. Aprili 88 jenerali mstaafu Jerry Kibwana akachukua wadhifa huo na kumpisha meja jenerali mstaafu Rafraf. Tarehe 1 Mei mwaka 88 alimwachia meja jenerali Pio Awita, na tarehe 1 Disemba mwaka 2001 akampisha jenerali Samson Jeffo Mwadede aliye mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Kenya hivi sasa tarehe 1 Disemba mwaka 2006. Meja jenerali Ngewa Mukala akachukua wadhifa huo tarehe 13 Julai mwaka 2011 akampisha jenerali Levi Mugalu aliye kamanda wa jeshi hili hivi sasa. Mkuu wa kituo cha wanamaji cha Mtongo hivi sasa, mahali ambapo bendera hii inahifadhiwa, ni Brigadier Lonena BSM akiwa Warrant Officer 1 Samuel Loronyu Ketipis. Walikabidhiwa bendera yao ya kwanza kabisa tarehe 21 Agosti mwaka 70 na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya kule katika bustani ya Mama Ngina mwaka 82. Na hivi basi siku ya leo ni mara yao ya 4 kuonyesha bendera hii. Baada ya wao kutembeza bendera, basi kikundi kile cha kwanza wanajiweka tena kuwa sawa kama vile mwanzo, na mkuu wa kikundi cha kwanza aliweza kubadilishana tena na mkuu wa kikundi cha pili wakiwa tayari kuendelea na gwaride. Sharti nao pia kuweza kupresent arms kama vile wenzao ili waweze kuendelea kwa pamoja tena. Wakijigawanya sasa katika vikundi vinane ili kuwa tayari kuitembeza bendera mbele ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa mwendo wa kinyonga na hatimaye mwendo wa kasi. Ilivyo desturi na usharti kuweza kujiweka sawa kabla ya kuweza kupita mbele ya jukwaa la rais, na ni wakati wake tena parade RSL. Naye baada ya kukamilisha kazi hiyo anaondoka kwa kasi kwa muda mfupi sana aliopewa kuweza kupiga kona na kufika mahali anatakikana kuwa. Amefika salama. Jeshi la wanamaji la Kenya
hivi sasa linaendelea kushiriki katika operesheni Linda Mipaka, Operation Linda Nchi, Operation Linda Boni na operesheni Maliza Ugaidi. Na pia jeshi hili limeendelea kushiriki katika sherehe mbalimbali za kitaifa. Mkuu wa gwaride hii siku ya leo, Luteni Kanali John Wekesa Khaoya, na anaongoza kikundi cha kwanza jeshi la unamaji, Major Evans Onyancha, anaibeba bendera fahari ya jeshi letu la wanamaji ni Luteni Ibrahim Mohamed. Parade RSM kule nyuma, Warrant Officer 1 Simon Lamiri Muramba. Kikundi cha pili jeshi letu la wanamaji kinaongozwa na Captain William Masha. Kikundi cha tatu jeshi la wanamaji kikiongozwa na Luteni Michael Bett. Kikundi cha nne cha jeshi letu la wanamaji kinaongozwa na Captain Alice Ngure, akiwa ndio kiongozi wa kike peke yake katika gwaride siku ya leo. Kikundi cha tano cha kikosi cha saba cha jeshi letu la nchi kavu kinaongozwa na Major Nelson Njeru Gitonga Sabaltan, akiwa ni Luteni Nzombo Abdalla Mbuzia. Na kikundi cha sita jeshi letu la nchi kavu kikiongozwa na Captain Thomas Kipto Ruto. Na kikundi cha saba cha jeshi letu la wanahewa kinaongozwa na Major Philip Okumu Sabaltan, akiwa ni Luteni Mark Muliro.
na kikundi cha nane na cha mwisho cha jeshi letu la wanahewa kinaongozwa na Captain Sir Muli. Kule nyuma ni parade adjutant Captain Cliff Apio. Katika mwendo wa kasi sasa kutembeza bendera mbele ya rais. Wakiendelea kujivunia bendera yao jeshi letu la wanamaji.